Okay, karibu katika chaneli yako pendwa ya motechapp. Siku ya leo tutajifunza namna ya kufuta application katika smartphone au uninstall. Kuna umuhimu na kujifunza kitu hiki. Kwa mfano, simu yako inaweza kuwa imejaa application nyingi na hiyo application uitaki, kwa hiyo unatakiwa ujue namna ya kuifuta au ya uninstall. Sio hivyo tu, kuna uwezekano kwamba application hautaki kuitumia mbali na kujaza ukubwa wa memory yako. Inawezekana application matumizi yake yameisha, kwa hiyo unatakiwa uninstall, right, au kuifuta. Kwa hiyo nipo hapa, hizi hapa ni application zangu. Naweza nikaibinya kwa nguvu hii hapa application. Umeona hapa naletewa app info, na ileta hapo. Hapa kuna kuforce stop na kuna uninstall. Hapa nikiklik force stop maana yake naizuia, naisitisha kufanya kazi, lakini lengo langu ni uninstall. Kwa hiyo na click hapa, do you want to uninstall, na click okay. Maana yake hapa na kuwa nimeweza kuifuta application. Application hii haipo tena katika simu yangu. Hivyo ni kwa ufupi tu namna ya kuweza kufuta application katika smartphone yako. Kitu nilichokuambia ni kwamba kuna umuhimu wa kufuta application katika simu, kwamba inawezekana sasa application umechoka kuitumia, si ndio? Unataka uninstall. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwa namna hiyo, lakini hiyo ni njia ambayo ni shortcut zaidi. Na kufundisha njia ya pili ya kuweza uninstall application yako yoyote. Ukija na click hapa, naenda katika setting, na click katika setting. Hapa katika setting natafuta sehemu pameandikwa apps. Hapa ndo kuna application zote, na click hapa, si ndio? Natafuta application gani nataka delete. Naangalia application gani nataka kuifuta katika simu yangu. Kama tulivyosema, inawezekana hii hapa application mimi siitumii, au hii hapa application inanijazia simu yangu, inajaza memory. Kwa sababu kuna muda sasa hizi hapa application zikiwa nyingi halafu hazina umuhimu au hazitumiki katika simu, zinafanya simu yako inakuwa nzito. Kwa hiyo natafuta application ambayo siitumii. Kwa mfano, kuna application hapa inaitwa dr.phone for Android, na click nataka kuinstall, na click hapo, na letewa option ya kuinstall, na click hapo. Baada hapo ataniuliza do you want to uninstall, ndio, naichomoa. Namna hiyo. Kwa kuna njia mbili tumejifunza mpaka sasa za kuweza kufuta application katika simu. Njia ya kwanza ni kuibofya kwa nguvu application. Unaweza ukaja hii hapa ni ya Android, hatuwezi tukaiinstall. Kwa mfano hii hapa Instagram, right? Unaiclick hapa, unaiclick kwa nguvu. Unaona nikibofya hapa na uninstall, nikibofya hapa pia naweza nikaiinstall hapa Instagram. Njia ya pili ni kwamba unaenda katika setting, unatafuta apps, unaiclick hiyo app, baadaye unabofya chaguzi ya uninstall. Mbali na kujifunza hizo njia mbili za kuifuta application katika simu yako, umeelewa kwamba ni kwa nini unahitaji kufuta application. Kama application uitumii, futa. Inaleta uzito katika simu. Kama application inachukua memory kubwa, inasababisha simu yako inakuwa slow, inakuwa taratibu, futa. Kwa hiyo sio lazima mtu aje akwambie futa application fulani. Inatakiwa mwenyewe ujifikirie kwamba hapa application siitumii,
naifuta. Hii hapa application inaifanya simu yangu inakuwa nzito, futa. Hii hapa application sijui nani ka install, inawezekana inachukua taarifa zangu inaiba, futa. Kwa sababu mpaka saizi nimekupa nguvu ya kufuta au kukufundisha jinsi ya kufuta application katika smartphone yako. Nashukuru kwa kuwa pamoja nami toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Usisahau kulike, comment na kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Motechapp. Tukutane katika kipindi kingine. Goodbye.